bahati mbaya sana. Daingi yoni mwenguni, oh Baba Mungu, kwa kweli tukuomba, usiruhusu wachina waingie kwetu Kongo, kwa sababu virusi, corona ni mbaya sana. Oh Baba tunalia, kwa sababu ya corona, eh corona. Kwa sababu ya corona, virusi mbaya sana, inaingia pa Mungu Baba, zaidi ya Afrika, corona isingie ndani ya Afrika. Tizama wakimbizi wako inchi mbali mbali, na kweli hawajiwezi sababu ya corona.